السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد يكم شكور الله سبحانه وتعالى لكم تكيا رحمة kipenzi chake na kipenzi chetu sisi Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea na darasa yetu ambayo kwamba tunazungumzia fadhail ama fadhila zinazopatikana katika mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhan. Leo tutaangazia mwezi wa Ramadhan na Qur'an. Anatueleza Mola Subhanahu wa Ta'ala katika sura Al-Baqara aya 185, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. katika aya hii Mola Subhanahu wa Ta'ala anatueleza mwezi wa Ramadhani ndio mwezi umeteremshwa ndani yake Qur'an ili iwe ni uongozi kwa watu na hoja zilizowazi na uongozi na upambanuzi. Mwenyezi Mungu kwa utukufu wake akauchagua mwezi kama huu wa Ramadhan kuwa ndio mwezi ambao kwamba akateremsha Qur'ani ndani yake katika usiku ambao kwamba ameutaja ndani ya suratul Qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani katika Lailatul Qadr, usiku wenye cheo, usiku tukufu. Na vile vile kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba inaashiria kuwa katika mwezi kama huu wa Ramadhan ndio mwezi ambao kwamba imeteremshwa Injili, ndio mwezi ambao kwamba umeteremshwa Zaburi, na vile vile ndio mwezi ambao kwamba umeteremshwa na Taurat. Kwa hivyo al-kutubu samawiya, vitabu mashuhuri vimeteremshwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vitabu mashuhuri vimeteremshwa katika mwezi wa Ramadhani ikiwemo Qur'ani tukufu. Kwa hivyo ndio mwezi ambao kwamba umeteremshwa Qur'ani ndani yake. Kwa kuteremshwa Qur'ani ndani yake ndio maana mwezi huu unaitwa mwezi wa Qur'an. Ndio maana ukaitwa mwezi wa Qur'an kwa kuwa umeteremshwa katika mwezi kama huu. Kwa hivyo tutaona kuwa katika mwezi kama huu mimi na wewe tunatakiwa kujibidiisha katika kuisoma Qur'an. Katika hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Abdullah bin Amr radhiyallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala
amepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Amr, radhi za Allah ziwe pamoja nao, asema ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, as-siyamu wal Qur'anu yasfa'ani lil'abdi yawm al-qiyamah. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, saumu, huku kufunga saum na Qur'ani zitamuombea mja siku ya kiyama. Yakulu siyam, saumu itakuwa ni yenye kusema, ay rabbi mana'atuhu at-ta'am wash-shahawati bin-nahar fashaffi'ni fihi. Saumu itakuwa ni yenye kusema, ewe Mola, mja huyu amejizuilia kutokamana na chakula chake na matamanio yake wakati wa mchana, basi ninamuombea msamaha kwako. Hiyo ni saumu, inamuombea mtu msamaha. Wa yaqulu al-Qur'anu, na Qur'ani itakuwa ni yenye kusema, mana'tuhu an-nawma bil-layli fashaffi'ni fihi. Na Qur'ani itasema, amejizuilia mja huyu kutokamana na usingizi wakati wake wa usiku, ninamuombea msamaha. Qal fayushaffa'an, akasema basi hao watakuwa ni wenye kusamehewa. Hii ni faida kubwa ndugu zangu kwa mtu yule ambaye kwamba atapata watetezi siku ya kiyama wa kumtetea, na hapa watetezi wake tupata kuwa atatetewa na Qur'an na vile vile atatetewa na saumu. Sasa katika mwezi kama huu, ndani yake watetezi wote wanapatikana, kuna saumu na vile vile kuna na Qur'an. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam tuaelezwa katika hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Imam Bukhari, alikuwa Mtume ni mwenye matendo mema zaidi kuliko watu wote, na alikuwa mbora zaidi katika Ramadhani, kwa sababu Jibril alikuwa akimjilia kila usiku wa Ramadhani akimfunza Qur'an. Mtume alikuwa ajwadan nas, alikuwa ni mwenye matendo mema bora zaidi katika watu, na katika mwezi wa Ramadhani alikuwa ndio zaidi, kwa sababu katika mwezi kama huu wa Ramadhani alikuwa akijiliwa na malaika Jibril akiwa ni mwenye kumfunza Qur'an. Ikiwa mpaka Jibril huja kukaa na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ajili ya kukisoma kitabu cha Qur'an, basi sisi ndio tustahiki sana kwa kuyafanya hayo, kwa kuisoma kitabu hiki kitukufu, kukaa katika halaka za kusoma Qur'an ima wewe mwenyewe, au kukaa katika vikao ambao kwamba inaelezewa tafsiri za Qur'an na kujifunza zaidi, iwe ni popote pale, misikitini, majumbani na katika vikao mbalimbali. Sasa faida ya kuisoma Qur'an, ndugu katika iman, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo kwamba mpokelewa an Abi Amamata radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi, yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, someni Qur'ani, kwani itakuja siku ya kiyama ikimwombea yule mwenye kuisoma. Hii ni faida ya kuisoma Qur'an, ni kuwa siku Qur'ani itakuja siku ya kiyama kumwombea msamaha, kumwombea mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala yule ambaye kwamba alikuwa akisoma siku ambayo kwamba watu watakuwa wanakimbiana, hakuna anayetaka kumuona mwenzake, lakini siku hiyo Qur'an inakuja kumwombea
msamaha, inakuja kumuombea shafaa mtu siku ya kiyama. Ana Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, imepokewa kutoka kwa Abi Musa al-Ash'ari radhi za Allah ziwe pamoja naye ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, mathalul mu'mini alladhi yaqra'u al-Qur'ana mathalul utruja rihuha tayyibun wa ta'muha tayyibun wa mathalul mu'mini alladhi la yaqra' al-Qur'an kamathali at-tamra la riha laha wa ta'muha hulun. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa mfano ya waumini wawili ambao kwamba waumini hawa mmoja wao ni mwenye kuisoma Qur'an na wa pili wao ni yule ambaye kwamba haisomi Qur'an, ni mu'min lakini haisomi Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hadithi ambayo mpokelewa na Imam Bukhari na Muslim, asema mfano wa mu'min ambaye anaisoma Qur'an ni kama tunda la utruja. Tunda hili harufu yake ni nzuri na ladha yake ni nzuri. Ni tunda ambalo kwamba lina harufu nzuri na lina ladha nzuri. Mtume akaufananisha na mfano wa mu'min anayesoma Qur'an. Na mfano wa mu'min asiyesoma Qur'an, mfano wake ni kama tende. Tende twajua tende zisizokuwa na harufu lakini zina nini? Zina ladha tamu. Tende hazina harufu lakini ziko na ladha tamu. Huu ni mfano wa mu'min ambaye kwamba haisomi Qur'an. Ama yule mu'min anayesoma Qur'ani, Mtume akafananisha ni kama tunda la utruja ambalo kwamba lina harufu yake ni nzuri na ladha yake vile vile ni nzuri. Katika fadhila za tatu za kuisoma Qur'an, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi imepokelewa na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yuqalu li sahibil Qur'ani iqra wartaqi warattil kama kunta turattil fi dunya fi dunya fa inna manzilaka inda akhir ayatin takra'uha. Hii ni sanad ya Abi Daud, hadithi ambayo kwamba ni hasan sahih. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, huambiwa rafiki wa Qur'an, yani yule mwenye kujizoesha aliyeiandama Qur'an, ambaye kwamba mara kwa mara anaisoma Qur'an, soma na panda juu katika daraja za pepo. Soma na panda juu katika daraja za pepo, na uisome Qur'an kwa tartil, utaratibu na utungo wa kisawasawa kama ulivyokuwa ukiisoma kwa tartil ulipokuwa katika dunia. Siku ya kiyama naambiwa soma Qur'an kama ulivyokuwa ukisoma vizuri kwa tartil ulivyokuwa duniani, kwani makazi yako, yani daraja yako katika janna, makazi yako ni pale utakapofikia katika aya ya mwisho utakayoisoma. Kila aya anapoisoma kwa uzuri ndio daraja yake inaongezeka mpaka ile sehemu ya mwisho ambayo kwamba atafikia kuisoma ndio itakuwa ni makazi yake katika janna. Yani kila anapoisoma ndio anaongezwa, anapandishwa daraja. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin. Hakika Mwenyezi Mungu atawanyanyua baadhi ya watu kwa kitabu hiki, yani al-Qur'an, na atawadhalilisha wengine kwa kitabu hiki. Sasa tusiwe, ndugu zangu, tusiwe ambao tutakuwa ni wenye kudhalilika. Yatakiwa sisi tuipende Qur'an kwa kuisoma Qur'an na kuifuata Qur'an.
tumalize ka hadithi moja katika darasa yetu ya leo. Inshallah Allah akituwafikia tutaendelea kesho inshallah. Katika hadithi ambayo imepokelewa na Anas bin Malik asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna lillahi ahlina minan nas. Qalu ya Rasulullah man hum? Qal hum ahlul Qur'ani ahlullahi wa khasatuhu. Rawahu Ahmad wa Ibn Majah. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ambayo kwamba imepokelewa na Anas hasema hakika Mwenyezi Mungu anao watu wake wa karibu katika watu. Yani leo ukiambiwa yule ni mtu wa karibu wa mtu fulani, ama ni mtu wako wa karibu, ama wa kiongozi fulani, ama wa rais, kuna zile mambo na neema. Ukiwa ni mtu wa karibu na rais, unakuwa kuna fikra inakuwa huyu hawezi kupata shida. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Allah subhanahu wa ta'ala ana watu wake wa karibu. Katika watu kuna wale watu ambao kwamba ni wa karibu sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu ya Rasulullah, wale wakamuuliza ewe mjumbe wa Allah, ni nani hao watu wa karibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Watu wa karibu ni kina nani hao? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hao ni watu walioiandama Qur'ani. Yani ni watu ambao kwamba wameshikamana na Qur'an, na ni watu hawa walioshikamana Qur'ani na ni watu waliokuwa bora kabisa wa Mwenyezi Mungu. Yani ni watu wa karibu sana na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ni wale watu ambao kwamba wameiandama Qur'an, maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, maneno yaliyoteremshwa katika mwezi mtukufu kama huu. Ndio mwezi ambao kwamba umeteremshwa Qur'an. Kwa hivyo mimi na wewe katika mwezi kama huu tujiulize tuko wapi sisi na Qur'an, na fadhila kama hizi ya kuwa sisi tutatajwa kwa kushikamana na Qur'an, kwa kuiandama Qur'an, tutatajwa kuwa ni watu ambao kwamba ni watu wa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, ni wendani wa Allah subhanahu wa ta'ala wa khasatu, wale ambao kwamba watashikamana na Qur'an. Kwa hivyo hii ni fadhila ndugu zangu, na mwezi wenyewe ndio mwezi huu ambao kwamba ndani yake imeteremshwa Qur'an. Kwa hivyo faida anayopata huyu mwenye kufunga, anapata faida kama hizi ikiwa yeye atashikamana na Qur'ani katika mwezi mtukufu kama huu, na iwe ndio mwanzo wa mazoea yake na Qur'ani, kisha akaendeleza yale mazoea katika masiku ambayo kwamba yanakuja nje ya Ramadhani. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa kusikia mema na kuyafuata. Tumuombe Allah atuoneshe haki kuwa ni jambo jema na atuwezeshe kulifuata, na atuoneshe batil kuwa ni jambo ovu na kuliacha. Subhanallah wa bihamdi, subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.